for KTN News. The day after the National Treasury CS Professor Njuguna Ndungu read his budget speech, Kenyans are now sending a warning to members of parliament, asking them to vote against the proposed finance bill of 2024 or amend clauses in the bill that are oppressive. These even as a section of leaders argue that the only way to fund the 4 trillion budget is through taxation. Clement Masombo reports. The day after the Treasury CS presented the 2024-2025 budget in the National Assembly, Kenyans have expressed their views on the budget. Majority of them feel the budget was not mwananchi friendly as they had expected. Lakini ile kitu ingine ni hii pesa ya hello. Hiyo ndio ilinichangaza. Wana drop pesa, wanaongeza ya matumizi yao. Hiyo ndio baya kabisa. Lakini haikuwa mzuri. Kwanza tunataka kujua alipitishaje ile barua ile nini? Kodi anatosha ya nini? Ya magari. Kama hiyo ya kulipia magari, unalipia gari yako uko na loan, unaongezewa pesa nyingine hapo kwa mwaka, itatufinyilia, itafanya hizi kazi ya biashara ya magari ikuwe ngumu kwetu, hatutaweza kulipa. Hizi magari ni za loan, tuko na loan mahali. Parliament is now set to discuss and debate the controversial Finance Bill 2024, which will fund the 4 trillion budget. Kenyans also had a message for members of parliament ahead of the debate on Finance Bill. They want them against voting for some clauses in the bill, which they termed as oppressive to taxpayers. Why? As jaribu, as dubutu, as dubutu, as dubutu kupitisha. Mimi ni mwabia as dubutu kupitisha. Na kama anataka kujua ground vile imekaa, akuje hapa Nyeri. Hii wiki kitabu afika huko, aulisa wa Kenya. Sio aende huko majengo, sijui kwa soko kushika nini, kushika panya. Akuja ongea na watu atuambie tu hatu kumtuma nini yeye si wa veterinary anakuja ni daktari wa meno yule mbunge atapitisha hata ikuwa ni wa kwetu Duncan Maina Mavenge ajue mahali atakuwa akipitia ajue anunue ndege au helicopter mahali tutakuwa tukimkuta tutakuwa tukipiga duru kwa maana atatumaliza. Elsewhere, a section of leaders in the ruling Kenya Kwanza coalition defended the budget proposals, saying it was necessary. Led by Kapsaret Member of Parliament Oscar Sudi, the legislators said the finance bill will help spur the economy of the country. By the end of this year, mambo itakuwa mambo tofauti sana. Unajua, moja na rafiki yangu wanjoe walikuwa Azimio. Na walikuwa natulima sana. Lakini sasa wewe enjoy na moya kwa sababu tumerudi kwa marafiki na tumerudi vinyi ile mahindi korokoro tulipata 250 sasa hii ni 100 sasa nyinyi na sisi nani yako mbele kidogo tushikane na tukubali hii ushuru itakuwa ya muda tu tutaisikia uchungu kwa muda lakini mambo yale yamepangwa mazuri itakuja kubadilisha hii nchi yetu ikaweze kunawiri kabisa. Clement Masombo, KTN News, Nyeri County. To politics now, and leaders allied to President